Baba kwa jina la Yesu mwana wa Adamu. Ni wakati ambapo umetupa kibali jioni kama ya leo. Mungu wetu ambapo tunasimama mbele zako mchana yote Mungu wa Ibrahimu. Umekuwa mlinzi mwema mbele zetu, umetusaidia, tumepenya katika anga. Tumepita katika vilindi vikubwa vya vuli vya mauti. Mwana wa Adamu hujatuacha, umesimama pamoja nasi. Mungu wetu tunakushukuru tukisema Baba, tazama Bwana wewe ni Mungu zaidi yote, una upendo kubwa pamoja nasi. Una upendo pamoja nasi Baba, tunasema asante. Umetupenda kuliko mataifa Baba, ninasema asante. Baba tazama Jehova wakati wa leo, tunapelekeza mfalme kwa ajili ya usiku. Tunakuomba Bwana ukazidi kusimama nasi katika ndoto, kwa maana muovu ibilisi tuliyemshinda mchana, tunajua atakaribiana nasi vita vya usiku. Tunaomba Baba Yesu kutuzingire katika giza. Baba watoto wetu mahali ambapo walipo, mahali ambapo Bwana wanakana kulala, utawazingira kwa moto wako mwana wa Daudi. Mali zetu ambazo ulitupa utazizingira mwana wa Adamu siku ya leo. Baba Yesu ninaombea taifa letu pia, utalizingira. Mungu wa Yakobo utalizingira. Ninakumbuka Bwana mahali ambapo hapa ninakaa, mahali ambapo hapa ninaishi. Mwana wa Adamu siku ya leo, ibilisi ambaye anaweza tembea na moto wa kuchoma manyumba, radi za giza za kupiga usiku, mwana wa Adamu tunazikataa. Baba Yesu zisionekane katika makao yetu, zisionekane katika boma hili, zisionekane katika nyumba hili, tunazikataa kwa jina la Yesu. Baba yangu ninakuinua kwa sababu pasipo wewe Bwana hatungeweza. Lakini Bwana jioni ya leo najiweka mbele zako Mungu wa baraka. Satawala kanisa lako, tawala mioyo za wateule, kwa maana Baba tumekukimbilia kila wakati ili tubarikiwe. Kwanza tunashukuru Mungu wako kwa sababu umetufanya bora kuliko mataifa, umetupa wokovu ndani mwetu, wokovu umetulinda Bwana wa majeshi, wokovu umetusaidia Mungu wa baraka. Tumepitia mazito lakini kwa wokovu tuko washindi, tumepigwa vita lakini kwa wokovu Baba Yesu tumefanyika kuwa bora. Tazama usiku wa leo mwana wa Adamu, utuweke mahali pako pa neema, utupe ndoto ya ushindi, tuonyeshe mambo yatakayokuja kesho. Baba Yesu tuonyeshe, usituache. Kama tumekosa chini ya jua, tunaomba msamaha mbele zako Baba. Utusamehe zaidi Mungu wa baraka, utusamehe zaidi Baba Yesu, tuwezeshe Bwana tukaone mbali. Usiku wa leo tunahitaji baraka, tunahesabu baraka za utajiri, tunahesabu baraka za kuinuliwa, tunahesabu baraka za ukombozi. Baba tunaomba tusaidie, tupe baraka zaidi Mungu wa Yakobo, tupe baraka zaidi mtakatifu. Tunakataa kila pepo ibilisi linalosimama kikwazo usiku na mchana, Bwana wa Adamu na mipango zake mibaya, kwa jina la Yesu zikapate kushindwa. Baba tunatangaza ndani ya mji huu mafanikio mazuri, tunatangaza ndani ya boma hili mafanikio mema, tunatangaza ndani ya nyumba hii wokovu na ushindi. Malaika wa Asheri wakasimame ndani ya nyumba hii, malaika wa Asheri wakasimame katika mji huu. Tunaomba Baba wa majeshi usiaibishe kanisa lako na watoto wako, watembelee kwa sababu tunakupenda Baba. Asubuhi ya kesho tunapamuka tuwe na ushuhuda katika ulimi na mioyo zetu. Baba ninakumbuka wale wanaotujua, tunawakabidhi mbele zako. Tunakumbuka wale ambao Bwana wana vibali vya kutupa kazi, tunawaweka usiku wa leo mbele zako. Utaongea na usiku wa leo, utanena na usiku wa leo, wakapige simu juu ya jina hili, wakatamke jina la nyumba hili, wakatamke jina la mtoto aliye katika nyumba hii. Baba ninakuinua kwa maana wewe ni Mungu na ni mtakatifu. Wezesha yote mwana wa Adamu, wezesha yote Mungu wa mibaraka. Asante kwa maana umesikia nisiloliomba, Mungu wangu utaniombea. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kusema amen, amen, amen. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hilo ni sala ambalo Roho Mungu amenituma.